Tim Stars presents King Shade. Kundiwe wakati umana kapini, tiwuze zaka famase. Zambe zinga bindu wende, tiwuze wewewewe. Wakazo kena busy, dashet wana mai uniku sautatoni. Vaida kundirova chekwa kodbe, kisa cheki bawa njaka jenga dikati. Mai unidati story. Chikanzi, njoda utokere kucho wandisi peki. Uno utakampos, kutantidi munu anoda. Chinu kunge chichanga nipeki. Ndika tote sikito. Ndaka runa pona na vera na pisa sikito. Kimi randa ni isa robo. Mate mukari wa doku bebo. Sikito. Ndaka runa pona na vera na pisa sikito. Kimi randa ni isa robo. Mate mukari wa doku bebo. Kutanga pininda, kita nisicheki. Ntomoti, iya sina sixpeki. Tasha zikipari, serene sicheki. Ukandide na rino kwite wazichaki. Liserene fiziki. Line mafuto darka nyame kwa mereki. Rika chai vira pura u, gati eti kweki. Aye wandova rune. Iwe waka gufana nana shaki sitiki maonzo. Makumbu enya lundi fungiza, soto. Alondi fungiza, toto. Makumbo ena londi fungiza. Uni tika tote sikito. Ndaka rona pona na vera na pisa sikito. Kimi randa ni misa robo. Mate mukari wa doku bebo. Sikito. Ndaka rona pona na vera na pisa sikito. Kimi randa ni misa robo. Mate mukari wa doku bebo. Kanyora vane shungu. Muno visiva mai huno nechirungu. I don't know what are you trying to contemplate infinity. Cause you are going to anguish in the agony. Zingwa ndicha kone kuzitaura. Vakende ramberi na roshoko. Vakati uza campus kutiwa nyangira ya wona. Auchene kupura chena. Unofeka ma soki sakasiana. Mashutazi uwakapeka banana. Ufunge shoti. Kapini sikoni fashion. Hit me like a thunderbolt of lightning. Accompanied by the violence of phenomenon. Kipasi kiutinesi varisi ini ini face. Proportion for academic achievement. Imi. My honey, you are fast forwarding your English. You must use the speed limit. Where would you come for qualifier? Munos is even my word, ya aka flyer. Aka nanga na mibia. Raka shikarika cross kwa kati nyanga mugeti. Raka kuwa wani. Raka kuwa wani. Rati si chandida. Kemure shabani vesa asiboso. Aka rikazi kapa mutomato. Aka rova mbure tete raka nwa wani. Haubate pena. Sikipo. Ndaka kona kona na pera na pisa sikipo. Kimi rata ni misa roko. Mate mukari wa doku bebo. Sikipo. Ndaka rona kona na pera na pisa sikipo. Kimi rata ni misa roko. Mate mukari wa doku bebo. Shati the Jack Power Magni Production. Furious 237 Street Makorokoza from South CTU. Alright, catch the video stem. Alright, bless it. More fire.